alifundi. Wewe na Okto mko na beef ama mlimenda ama inakuaje? Sababu wewe ulikuwa mwalimu wake. Mwanafunzi akajifanya mjuaji. Akajifanya sasa yeye ndiye yuko juu. Inakuaje sasa? Unajua jambo la kwanza ni K-Force ni msanii amekomaa. Kwa hivyo mambo ya beef tunayatupa nje ya dirisha ama vipi? Yeah. Pili, namba nane manze, wasee wanajua K-Force na Octopizzo manze. So sioni kama inaweza kuwa right, bado tunabishana. So mambo ya beef hayo ni mambo ya kitambo ama vipi? Kabisa manze. Alafu swali la pili K-Ho, niulize fundi, kwa vile umesema hivyo. Yeah. Sasa kwa vile umeme peace. Tutegemee kolabo kati ya wewe na Okto very soon. Na umewahi kuongelea hilo either from your side ama kwake ama nani, kuna mtu mnainitiate hilo ama bado? Bado tujainitiate, but tukipata mediator yule kaka mwenye anaweza kuwa big brother na kaka katikati yetu, one of our mentors, yani kama wewe fundi. Sawa. Mtu mwingine tena. Mimi itakuwa mediator kabisa. Nikisema ikuwe, itakuwa mimi upande wangu, itakuwa Octopizzo pia ni my brother, itakuwa ina nauma. All right, ashasema na itakuwa. Ladies and gentlemen, give it up for K-Force.